Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Leo ni tarehe 28 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2018, tukiwa jijini Iringa. Wa ma adraka ma Iringa, ni mji mzuri kabisa wenye usafi wa hali ya juu, lakini weather yake, hali yake ya hewa ni nzuri sana kupita maelezo. Na hapa tulipo, tupo katika majengo ambayo wengi, majengo haya yamepata kutushangaza. Ni majengo mazuri kabisa, majengo ya kisasa kabisa, majengo yaliyokuwa chini ya Waislamu, bi maana Waislamu ndio waliojenga majengo haya. Majengo haya ni ya nini? Haya ni majengo kwa ajili ya watoto mayatima. Watoto mayatima, mabinti mbalimbali, na kwa taarifa, mayatima wa dini zote, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tazama mandhari, utadhani tuko Ulaya. Tazama mandhari, utadhani tuko Ulaya. Lakini ukigeuka nyuma yako, tazama msikiti wa kisasa ambao kwa haraka haraka mimi binafsi unanipa picha ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Madina. Kasoro huu ni mdogo ukilinganisha na ule wa Madina, lakini ni msikiti mkubwa kwa area hii na ni msikiti mzuri mno. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwalea mabinti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayejaliwa mabinti watatu akawalea ipasavyo na kuwafundisha adabu iliyo nzuri, huyo ni mtu wa peponi. Tazama garden, tazama mpangilio. Uislamu ni dini ya raha kabisa, na ni dini ya mpangilio, na ni dini ya nidhamu na taratibu. Lakini hii iliyokuwa mbele yangu ni eneo maalum ambapo watoto wa kike wanapata kucheza michezo mbali mbali. Eneo maalum ambapo watoto wa kike wanapata kucheza michezo mbali mbali. Yani ni full complete. Hili jambo liko limejitosheleza kwa kila kitu. Mayatima wanahitaji matunzo kama haya, majumba kisasa kama haya. Sio gofu la mwaka 1947 ndio tunawaweka mayatima. Ukitaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako upate kulainika, haja zako ziweze kukidhika, bimaana Allah akutekelezee shida zako, papasa kichwa cha yatima na umhurumie. Tupo katika eneo la mayatima, hakika wametendewa haki. Namuomba Allah, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingo saba pasi na nguzo, ndugu zetu hawa, familia hii iliyojenga majengo haya kwa ajili ya mayatima, Allah awanyanyue daraja hapa duniani hadi akhera. Fatashabahu illam takunu mithlahum inna tashabuha bilkirami falahu, jifananisheni nao ikiwa mtashindwa kuwa kama wao. Hakika siku zote kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha. Ni mimi ndugu yenu Nuruddin Kishki nikiripoti ndani ya majengo ya kisasa, majengo ya watoto mayatima, mabinti, ndani ya jiji hili la Iringa. Wama adraka ma Iringa. Iringa hakuna kuringa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.